Eldoret is not a city. Kwa hivyo hatuwezi recognize as city hapa Kenya kwa sababu kiwango yake bado iko chini. Hata ukienda maduka zenye ziko kiwango yake bado iko chini sana. Kuna wale wahubiri wakubwa wakubwa wa Eldoret wameform magroup zingine hapo, hivyo kila siku tunaona kwa maruninga wanakula pesa ya raia. Mr. President, kama una support scam yenye inaendelea Eldoret, Eldoret will be a city. Kwa sababu it will be a city of scam, but not a city ya Wakenya. Kwa sababu ni city ya scam, na watu wa kanisa wameungana, wanakula pesa kwa raia. Raia wanalia, hawasaidiwi. Kwa Kalonzo, wacha ukabila. Hii ukabila yako wacha kabisa. Tumeona una support Gema. Kama uongozi imekushinda mheshimiwa Kalonzo, enda nyumbani ama kuwe lawyer uendelee na kazi yako. Kwa sababu hii mambo ya ukabila hatutaki kabisa. Umeingia kwa mguu ya Gashagwa, amekupea ile ugonjwa ya ukabila. Ruto, tufanye kazi kwa haki. Wengine wasilie ati wewe ni rais. Tufanye kazi kwa haki. Kama ni kupea wa vijana pesa wasome, wasome. Kwa sababu inamaanisha hivi, vijana wa maskini watakosa kwenda kwa shule. Finance Bill 2024 iliangushwa. Kwa kweli maisha mingi imepotezwa. Over 60 people wamekufa. Kuna wale wamekuwa abducted wajapatikana mpaka saa hizi. Na mimi nasikia serikali yako inataka kurudisha part ya finance bill kule kwa bunge. Badi kama kuna kitu itakuwa mbaya, usibebe msalaba ile sio yako. Hata hawa kina pia wandai na wengine. Kama mkiona ni mbaya mwezi endesha hiyo gari, it is better you resign. Airport ya Nairobi ilikuwa ukiwa shuleni. Wewe ulimaliza shule juzi. Ukisoma na wakina milio vyambo hapa wakikushinda kwa darasa. Sasa uwezi sema umejua mambo ya airport. We want change. We want change iwe Kenya. Mambo ya airport isiuzwe. Hiyo kampuni itolewe.